Babu Owino atabaki kizuizini kwa muda wa siku 7 zaidi akisubiri ripoti itakayobaini iwapo kesi ya ombi la kutaka kuachiliwa kwa dhamana itasikizwa. Akiwa mbele ya hakimu mkuu Francis Ndai katika mahakama ya Milimani, Babu alikana mashtaka majaribio ya kumuua Felix Orinda maarufu kama DJ Evolve alipompiga risasi katika B Club mtaani Kilimani, Nairobi. Mbunge huyu alitiwa mbaroni kufuatia tukio hilo la Ijumaa alfajiri wiki iliyopita. Jaji Ndai anataka ushahidi kuhusu mwathiriwa uwasilishwe mbele ya mahakama ili kumwezesha kuamua iwapo atamwachilia Owino kwa dhamana au la. Mwendesha mashtaka Jacob Ondari alipinga ombi la Babu kuachiliwa kwa dhamana, akisema kwamba mbunge huyo ana uwezo wa kuwashurutisha au kuwatatiza mashahidi katika kesi hiyo. Mwathiriwa Felix Orinda angali amelazwa katika hospitali ya Nairobi ambapo alifanyiwa upasuaji kuitoa risasi ambayo ilikuwa imekwama kwenye shingo yake. Have to be taken into account before the court arrives at a fair decision on whether or not to release the accused person on bond. In the circumstances, I'll call for a bail report to be prepared by the probation department. The report shall contain the victim's views and may also contain other views from the accused person if he so wishes. The report to be filed in court within the next 7 days. The case will be mentioned on 27th of January 2020. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa taratibu mwafaka hazikufuatwa kabla ya uteuzi wa Profesa Stephen Kiama kuwa naibu chansela mpya wa Chuo Kikuu cha Nairobi. Magoha amesema kuwa alielekezwa na wakuu wake kuchukua hatua ya kubatilisha uteuzi wa Kiama na kuvunja baraza la chuo, mbali na kumrejesha Profesa Isaac Mbeche kama kaimu naibu chansela. The government, which basically means the presidency, looks at many other things, and the president is not bound by my recommendation, is also not bound by the recommendation of the council or any other entity that is appointing. Are we together here? You also cannot expect the president, you can't order him to say, well, Your Excellency, tomorrow there will be a vacancy, because somebody somewhere is pulling strings that wants to destroy the university. Because even the current Vice Chancellor, who was appointed irregularly, is in that list of 3. So it is the wisdom of the president which will come down to us, and we shall obey. And that process must be completed. That's why we have taken that stand. I have no powers to order the dissolution of council, but when I'm directed to do so, I shall do so without blinking. Na mtazamaji, na tukisalia tu kwenye suala hilo la uongozi wa Chuo Kikuu cha Nairobi, kamati maalum ya uongozi wa Chuo Kikuu cha Nairobi almaarufu Senate hii leo imeunga mkono hatua ya waziri wa elimu George Magoha kubatilisha uteuzi wa Stephen Gitahi Kiama kuwa naibu chansela wa chuo kikuu hicho cha umma. Badala yake, kamati hiyo ya Seneti ambayo ilikutana saa 1:30 leo asubuhi katika makao makuu ya chuo hicho jijini Nairobi ilidhinisha uteuzi wa Profesa Isaac Mbeche kuwa kaimu naibu chansela hadi pale wadhifa huo utatwaliwa rasmi kuambatana na taratibu zilizowekwa. Kiama ambaye vile vile ni mwanachama katika kamati hiyo ya Seneti hakuhudhuria mkutano huo ambao ulileta pamoja wasimamizi wa vitengo mbalimbali vya chuo pamoja na wawakilishi wa chama cha wanafunzi. Wakati huo shughuli ya usajili wa wanafunzi ambao wanajiunga na chuo hicho kwa mwaka wa kwanza ilianza rasmi mapema hii leo licha ya mzozo wa uongozi. The Senate will support the directive by the CS Professor George Magoha on the revocation of the appointment of one Professor Kiama and the appointment of the acting Vice Chancellor, Professor Isaac Mbeche. So we as the student body and the student fraternity, we support this until the time whereby the CS will give us the right Vice Chancellor to head the University of Nairobi. Kwingineko, idadi ya visa vya maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana katika kaunti ya Kiambu imeongezeka sana kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Kulingana na waziri wa afya katika kaunti ya Kiambu, Dr. Mary Kamau, vijana kati ya miaka 10 na 24 ndio wameambukizwa zaidi. Kulingana naye, hali hii inachochewa na uasherati, ulevi na utumiaji wa dawa za kulevya. Aliongeza kuwa kuna maambukizi zaidi yasiyojulikana na kuna haja ya wakazi wa kaunti hiyo kwenda katika vituo vya afya kupimwa ili kujua hali yao. Aidha, alitoa wito kwa viongozi wa kidini kushika usukani katika kuelimisha vijana kuhusu hatari ya uasherati na utovu wa maadili.
Yes, we have HIV, which is something that we are determined to fight. In the country now, we are at 4%, and that's a very high percentage. But we also have other infections that are equally dangerous. And that is why we have this concerted effort to concentrate on these key populations, very focused, address the issues, and see if possible, should we reduce the new infections as we manage those that are already infected. Na tukielekea kaunti ya Uasin Gishu, naibu wa chifu wa kata ndogo ya K, kata ya Tembelio kunradhi, kaunti ya Uasin Gishu amefariki katika ajali ya barabarani iliyotokea kwenye mteremko wa Kaptul katika barabara ya Moiben kwenda Ainamkoi. Ilikuwa asubuhi ya kusikitisha kwa wenyeji wa Tembelio kwa kumpoteza naibu chifu wao. Inadaiwa alikuwa anaendesha pikipiki kwa kasi na kushindwa kuihimili kwenye mteremko katika sehemu ya Kaptul, barabara kutoka Moiben kwenda Ainamkoi. Nilikuwa nafuatana na chief kwa distance ya karibu 200 meters. After nikiwa pale kwa kona, nikaona pikipiki ina fly. Wakazi wametuma risala za rambirambi kwa familia ya marehemu, huku wakiitaka idara ya ujenzi wa barabara kuweka matuta kwenye mteremko ambapo ajali hiyo ilitokea. Alikuwa anaenda kuhudhuria mkutano kwa Moiben. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Na wakazi eneo la Kikoneni huko Lungalunga kaunti ya Kwale wanatishia kumuua nyati wanaidai amekuwa akiwakosesha usingizi. Wanadai kwamba nyati huyo huvamia mashamba yao na kuharibu mimea, na kuna hofu kwamba huenda nyati zaidi wakatokea kutoka msitu wa Buda kuendelea kufanya uharibifu. Wanawashtumu maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori katika eneo la Shimoni kwa kile wanadai ni kupuuza kilio cha kuwataka kumkamata mnyama huyo. Mimea iliyoharibiwa zaidi hasa ni ya mahindi, nyanya na ndizi. Baadhi ya vijiji vilivyoathirika ni Wasa, Nikapu, Chigombero na Mwarutswa ambapo zaidi ya watu 100 wameripotiwa kuathirika na kuhatarisha maisha ya kila mtu, kwa sababu hii shamba saa kuna yoyote anaingia huku chini. Kama mimi saa hii ni msasi, nimepaki hapo nyumbani, siwezi nikaingia huku chini nikatunda mboka wala nikafanya jambo lolote. Shida hii imetukumba karibu mwezi huu ni wa 6. Na tukilima mahindi yeye anakuja anakula, tukipanda kunde, kila chakula kile ambacho wewe utapanda yeye anakuja haribu, kama hata kula ataharibu. Sasa jambo hili limetupeleka paka limekuwa ni kero kwetu. Saa hii tumebaki tukiwa na njaa, tunategemea mfuko. Mashamba tuko nayo lakini kulima tunashindwa. Mimi nilichukua jukumu la kupigia chifu lakini sikupata mafanikio. Nikapigia watu wa game Shimoni lakini pia sikupata mafanikio. Nikapigia watu wa Lungalunga lakini pia sikupata mafanikio. Kwa hivyo nyati hapa ana shida sana. Watoto wakiamka asubuhi kwenda shule pia mpaka wapelekwe na wazazi wao. Na mtazamaji, na kwenye taarifa za spoti, bondia wa Kenya Douglas Otieno Okola maarufu Otikapon alibahatika kwenda Marekani kupigana masumbwi ya kimataifa. Akiwa huko Marekani alijiunga na kambi ya nyota Floyd Mayweather ambapo amejifunza mengi, huku akiwa na mipango ya kuanzisha taasisi ya ndondi humu nchini ili akuze vipaji. Ulianzaje ndondi kabla ya kwenda Marekani? Hiyo ndondi naweza sema ilikuwa ni safari refu sana. Ni ile tu tumeanzia mambo na mtaani. Unajua mimi nimelelewa huko Islando. Na maisha pia huko unajua venye maisha kidogo ni ngumu, maisha ya ugeto kidogo, mambo mengi zinapitia. Kidogo pia lazima ukwe tu ile maisha unaonekana mtafu kidogo tu. Hivyo ndio venye ndondi yangu ilianzia. Na ikakua nikajipata nimecheza amateur. Nikasonga nikatana mpaka professional. Nikacheza mchezo za pro kadhaa. Pia nikapata nafasi za kwenda nje Europa. Kenya unaonaje upande wa talanta? Vijana nadhani ni vijana wenye wanajikakama vizuri pande ya talanta ikilinganisha pande ya sports. Nile tunadhani tunakosa udhamini. Na serikali pia nadhani pande nyingine imeachilia mavijana. Unapata vijana wako kwa talent, wako na talent lakini hiyo talent yao tu inabaki inapotelea from nowhere. So na mimi venye nimekuja hapa hivi kwa ground kuangalia vile pia naweza kuja na ka foundation kangu siku moja tukishikana na Kentrack hapa hivi tuone venye tunaweza inua mavijana kwa maneno ya michezo yote ili inawezekana inakupatikana hapa nchini. Sio ndondi tu peke yake. Kuna mchezo kadha kama sasa kuna mchezo moja nimeona
Ni mchezo mmoja mzuri sana, inalipa huko nje, limekuwa Amerika, kama mchezo ya UFC na kuna pia mchezo ya baseball. Kama ndo mnarudi kufanya mambo makuu hapa nyumbani, Floyd Mayweather uliingiaje katika kambi yake? Manake naona hata jezi yako inasema mambo ni makuu kwa Mayweather. Imekuwa kuwa si iko rahisi, ilikuwa pia ni struggle, na pia unajua ni venye unaishi na watu na venye pia ile bidii unaweka. Ndio tunasema huko hard work and dedication. Ni venye nilijitolea kwa gym, tuna show up, kila kitu tunafanya kwa bidii mpaka ikapaki time nimepata chance ya kufanya sparring na yeye. Hapo nilijiprove right na ikabaki nimeingia katikati hiyo community ya Floyd Mayweather. Mpaka sasa bado tunashughulika na bado niko kwa game. Mambo yangu tu ni 2-3, pia kuna mambo zangu za kando. But sasa pia nataka niangalie pia nyumbani, nimefikiria nyumbani pia nadhani kuna mavijana pia tunaweza inua. Mali nimefika pia wajaribu kufika mali nimefika. Tusaidiana tunakuona venye tunainua mayouth. Kule nje wametushindia nini? Talent hizi enda tu hivyo bure bure. Kuna venye serikali itasaidia. Hata kama si serikali utapata kuna watu binafsi watajitolea na kuwasaidia mayouth. Mashindano yepi na yepi ambayo umeshiriki wakati wote umekuwa Marekani? Nimecheza na jamaa Mrussia anaitwa Kovalev, ndio ilikuwa vita yangu ya kwanza, nilikuwa title ya WBO. Tulicheza vizuri lakini alinishinda, na pia nikashiriki kuna title nyingine iko ya Amerika, title ndogo inaitwa IBF. Nilikuwa nacheza pande za Delaware, nikashinda hiyo title, lakini after hapo pia nikapata injury. So nikakuwa laid off for almost like 2 years. So sasa hii nimecheza Mexico juzi, nataka come back from this year. So nadhani nitakuwa niko active. Na kwingineko, miamba wa Ufaransa Paris Saint-Germain waliilaza Lorient bao moja bila jibu ugenini na kuingia raundi ya 16 bora ya kuwania kombe la Ufaransa. Pablo Sarabia alitia kimiani bao la pekee na la ushindi kunako dakika 10 kabla ya mechi kuisha. Ushindi huo una maana kuwa sasa PSG itakutana na PU